kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Na mimi mwenyewe nimeamua kusupport hii team JZ. Yes. Kwa sababu gani? Yes. Hawa vijana wako na plan mzuri. Lakini nataka kuonwa wa Kenya. Kama mnajua dunia yetu ni kutoa William Samoei Ruto. Lakini kama mnajua tukisha toa Ruto, ati Gachagua ataingia hapo. My friend, nataka niwaambie, fanyeni maandamano kwa nyumba yangu, chakula yangu ndio msimu wake. Kama hii hii kitu tukatoa Ruto, alafu tuingize Gachagua, hiyo ni kama kuruka Mkojo ni kanyage Mavi. My friend, nasema hivi, kama ni hivyo, fanyeni maandamano mpaka kwangu na ugali yangu ndio msiangushe. Point number 2, nataka kusema hivi, tunataka kusema hivi, point number 2, watu wa JZ, mambo ni matatu. Point number 1, tunataka mkienda maandamano, hatutaki msalimiane na mapolisi. Piga au ati mnatoma laptop kwa maandamano. My friend, Kenya ni Kenya. Kenya ni mahali wajinga na werevu wanakutana kwa makono. Kama madaktari ni wamesoma mpaka no school ahead. Na walipigwa tiaga. Wanapigwa tiaga. Wewe ni nani? Lawyers wamesoma mpaka no school ahead. Wanapigwa tiaga. Alafu wewe unaendea polisi kwa umeinua mkono. My friend, you there tunakuja hapo na mawe. Tunakuja hapo na mawe. Walemavu. Hii Kenya dawa ya maandamano ni mawe. Inafaa polisi wasimame huko na sisi tusimame huku. Kenya ikigawa, Ruto baki na maskari. Sisi Kenya yetu tunaenda Kenya. Kenya mpya bila mapolisi. Sisi ndio tukua mapolisi. Sisi ndio tukua na mapolisi waoga. Wenye wanajua. Hatuwe kuwa na mapolisi waoga mwenye kenda maandamano. Ana katika mikono. Akienda maandamano akashika mkono. Sasa hivi mnapewa watangazaji wetu wa habari kazi ngumu. Akitaka kutangaza habari ya news ya maandamano. Umejua sisi tumezoea maandamano, news ya maandamano inasomwa hapa Citizen, uwanja wa Nairobi, polisi imeua watu 7, watu 5 wako Kenyatta hali ya maututi, polisi 7 wamekufa, na polisi 12 wako Kenyatta wako hali ya maututi. Kwa runinga ya Citizen, mimi Samuel Getuko, runinga ya Citizen. Lakini sahi, miusi imegeuka, hatumeenda maandamano, watu 5 wame nini, wame lazwa Kenyatta, hati wali nini? Walipigwa tiaga. Wali nini? Wali faint, juu ya tiaga. Tiaga. Halapo lizi 3, mkono imekatika wakiruza tiaga. Hiyo ni mkono ina gani? Mimi nigekuwa hapo hiyo mkono nigepiga nayo ni muwena. Kwa hivyo naambia watu wa Ngoza. Ya, Ngoza tena. Ngoza. Dawa ya maandamano ni mawe. Kufinish. Wachana na tiagas. Wachana laptop kwa nyumba. Wacha kubeba iPhone. Wacha iPhone. Inafaa ukienda tahu umebeba kila mtu abebe bag Tuesday. Na mawe. Bag mzuri mzuri. Mawe na maji. Na ikuwe na ile mawe ya reli. Na maji. Ile ukirusha inalia kienda juu. Hapa Kenya. Kamba. Hakuna maandamano yenye unazafanya. Rusha inaitwa hivi. Bila kurusha mawe. Tuesday. Na kitu kingine nataka kusema kuambia wa Kenya. My friend, umechoka na kuchagua ma foreigner. Ati muda anatoka ngambo anakuja Kenya anapata chance anaingia. Bana. Kenya sahi, Pasaris ni Muhindi. Aenda simame kwao. Tumesema 2007 ni Brenda Kagai. Yes. Brenda na Kagai. President ya Kenya round hii. Tunataka wachipukizi wa vijana. Kama si babu, ni babu kwa sababu. kwa sababu kama si babu ni babu kwa sababu. Kwa hivyo babu lazima anza kuzoea hiyo serikali. Na kama unazoea serikali ya babu, wenda Canada kwa kina mikono mikono ama Katari. Kwa sababu tutakujia deputy wa babu wino ni ndini nyoro. Raundi tumechoka hii serikali sasa hii. Kama tungekuwa na babu wino tukue na ndini nyoro. Ole damu ole kina simba rati juyo nani Muhindi. Muhindi ni Anderson Joho. Esta Pasaris. Kwani wewe hujui Muhindi? Mtu mwenye mapua inatangulia mdomo kwa chai. Sio Muhindi. Matunda huo baba Andre. Kwa hivyo hatutaki mtu mwenye mapua inaonja chai kwanza. Ndio mdomo ifikie. Tunataka Brenda Kagai. Brenda Kagai. Tunataka babu wa wino. Ndio hiyo. Na kama si babu,
ni babu kwa sababu. Na mwakaya ni mwambie, maandamano bila baba, si maandamano. Maandamano bila baba, si maandamano. Kwa sababu si tumezoea, tukienda maandamano. Ukirushiwa tiaga, tukiangalia nyuma, unaona mzee anacheka juu ya gari. Unaona maneno iko sawa. Hata unachapwa risasi huku, utakufia mbele. Lakini bado unarusha mawe. Lakini maandamano bila baba, my friend. Ukiangalia nyuma uoni mtu, unaona watu wanakimbia, unaona giza. Tungeomba Raila Odinga aseme kitu. Baba yetu, ongea. Mungu wetu, ongea. Hizi ni vitu uliona mapema. Simama. Sema. Gachagua alisema ati yeye ako na miba yenye anazuia nayo State House. Hataki Raila aingie ndani. My friend, kama Moi ndiye alikuwa anazuia Raila kwake kwa boma. Raila sitoki na naona inzi imepita. Kumbe Raila Odinga amepita. Wewe bado umekaa hapo unangoja Mungu, Yesu arudi. Yesu alisharudi kitambo. Wewe bado ungoja hapo unakaa hapo ungoje Yesu. Tunajua hapa Kenya Mungu wetu wa pili Raila Odinga. Yeah, Yesu alirudi. Yesu wetu tuko na Mungu ako na God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. God the Holy Spirit ni babu wino. Most intelligent man. Nataka niwaambie. Yeah. Huyo ndio msomi. Mwenye amesoma mpaka anaweza rekebisha mwalimu wake. Kwa hivyo hapa Kenya tuko na God the Father, Raila Odinga, tuko na God the Son, Raila Junior, na tuko na God the Holy Spirit, babu Owino. Kwa hivyo tumesema hivi. Baba Raila Odinga, maandamano bila wewe si maandamano. Hao vijana wa Mount Kenya sasa tumeungana na wao. Tunataka tufanye maandamano ya kutoa William Samoei Ruto. Ruto must go. Lakini o, maovu yetu, yani sida yetu, ni uoga yetu ni moja. Gachagua. Ati tutoe Ruto, Gachagua kalie. President wetu akue kama pepe kale. Ati president wetu akue kama mutalukanzu. Wacha tuta enda miaka mia moja. Kama ni hivo, wacha tuta enda miaka mia moja. Lakini kama JZ, wanataka wakiwin. Tutoe Ruto. Babu wina kue president. Yeah. My friend. Hiyo mtaona dudu yetu tao. Kama ni babu wino. On Tuesday. God the Holy Spirit. Hiyo yeah. Dudu yetu yote. Tuko tao. Mutatembeza tu tao mkiuza nayo sweet. Tumesema hivi. Kama wewe ni muoga. Kaa kwako. Kaa kwa nyumba. Hiyo sasa. Tia gasi itakutoa kwa nyumba. Hata mtoto pendo risasi ilimtoa kwa balcony. Itakutoa kwa balcony. Lakini kama wewe si muoga. Na kama unajua mwanaume, ah? Tiye kwa. Wewe ndio unaongea.